nebo iyo kuagacha ekanise yoni ngumo pasta omanene oboro kongorwe pasta Sefa Sangira aganya ba Kenya kogendera bo igogo isabira ense ya Kenya manyana boni gane kya ogwatanika ase serikali aneno gotaigwana gati yo moraibwense na bo igo omokonyo ye okwa bere gokoreta liberera lya gesiasa mono anabo igo korenta obwoba ase abakenya niko ababuri ababerabo kwene kya munango twara bale ege ikara na bigo chingwa na chiko igwana na bigo kogendera no burai asenchira yo batereru asa mheshimiwa ameomba hapa na imezungumziwa kwamba nchi yetu imefika mahali ambapo inatia hofu kwa sababu viongozi wake wakubwa ambaye ni rais na naibu wake wamefika mahali ambapo hawaonekani kwamba tena watafanya kazi pamoja. Kilicho waletea tofauti hii wanakielewa wenyewe, lakini walipoomba kura waliingia kwenye ile platform kwamba wao ni Wakristo na kwa hivyo wana moyo wa kuipeleka nchi hii mbele iweze kufanikiwa sana na iweze kupata maendeleo ya haja, kwa sababu wangekutanguliza. Aliyosema kiongozi kiongozi wa nchi hii anajidai na mke wake kwamba ni watu wa maombi, naibu wake na wao wanajitokeza kwamba ni familia ya kichungaji, na kwa hiyo ni watu wanaokutana nao, watu wanaotafuta mwelekeo kutoka kwako. Lakini imekuwa kwamba imefika mahali ambapo tofauti hizo zimeweza kuonekana. Sasa nchi hii inaendelea kujadili hoja ya kutokuwa na imani kwa naibu wa rais. Hatujui hii itaipeleka Kenya hii yetu wapi. Wameonekana watu wengine walio na misimamo mikali, wameonekana watu wengine wanaoleta fujo, wameonekana watu wengine wanaoapa kwamba haitokuwa amani iwapo Rigiji atangolewa kwenye nani kiti chake. Ndio maana tunahitaji kuweka uungwana kwenye mikono yako, na tunahitaji kuweka mawazo ya Wakenya wote katika mikono yako, kwa sababu tunayo nchi inayohitaji kuende.